wataangamia kwa sababu Yesu hakuwalipia gharama. Watu wataangamia kwa sababu hawakuamini hiyo gharama imelipwa. Na kwa hivyo wakaishi katika utumwa ambao sio Mungu alikuwa amewachilia. Sasa uko na kazi ya kufanya ministry. Na nimekuambia ministry yako ni the ministry of reconciliation. That's the greatest ministry ya reconciliation. Enda uambie watu, wewe dhambi zako zimesamehewa. Ni wewe haujaamini. Hata mimi, muaji, zimesamehewa. Because sometimes, watu hukosa kufuata njia za Mungu kwa sababu they think they have become bad enough. They say, hakuna haja ya kujaribu kujirekebisha. Mimi nimeenda too far. I can't recover. Even believers, sometimes you find yourself in a situation where you think you've gone too far to retreat. No, never. You can make an about turn on any matter, any time, any day. Sema hallelujah. So we have a ministry of reconciliation ambayo iyo kazi inafanywa na every believer. Bible says, till we come all in the unity of faith. Now, ni vizuri kujua, men of God were gifted by God kuweza kufunction in their office. After they were gifted, now, them as a whole, they were now given to the church as a gift. Waliwekwa gift ya Mungu, waweze kufanya kazi ya ministry. Sasa, wao, na hizo gift zao, wakafanyika gift kwa kanisa. Niseme hivi, baada ya Mungu kupeana kipawa cha Yesu, after Jesus, the next greatest gift God gave to the church is a gift of a man of God. Hallelujah. Baada ya Yesu, kama kuna kipawa Mungu amepeana, after Yesu, kipawa hicho kingine ambacho ni cha dhamana zaidi ni kipawa cha mtu wa Mungu. Sababu, Babu inasema ndiyo, Yesu amekufa, amefufuka, ana yote. Alafu naulizwa, watu watasikiaje? Nimeunda baraza la mawaziri wa serikali yangu. Waziri wa fedha, Bwana Zakari, Dirango. The Honorable Zakari Dirango. Assistant Minister, Madam Margaret somebody. Simuchukua hizo vitu. Mseme amen kubwa. Hivyo ndivyo watu barikiwa. I told you we were not made in a class. We have the gift of God in the inside of us. Shout hallelujah. And therefore what we speak tunaiongea tukua ofisini ambao Mungu ametupatia na Mungu anaipiga muhuri na anaikubali. Shout hallelujah. Yeah. The gift of a man of God is such a great gift. Mungu amepeana kipawa cha mtumishi wake. Na usikichukulie kikiwa kipawa rahisi hata kidogo. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Vile mtumishi wa Mungu anavyosema mambo, inakaa hivyo. Kwa sababu Mungu tayari amemweka katika ofisi ya ku-announce mambo na ikae namna hiyo. Sema hallelujah. Yeah. Now, patea examples zingine rahisi sana. Have you ever asked yourself, today, kama hauja, if you're not married, if you decide just to get married tonight, and tomorrow we hear you're married, we will begin saying, that person have sinned. Is that not so? Now, God, these people, God has given them great offices. The difference between you sinning is one, pastor declaring this is a husband and this is your wife. Maneno haijapita kumi. Nothing else changes. Only minus the words of this is a husband, this is a wife from a man of God. It disconnects. It's like heaven and earth, the difference. Men of God have been graced by God. Shout hallelujah. Yeah, so when you see them around,
usije ukadharau kwa sura na kwa kimo na kwa mavazi na kwa mali. Wewe jua hawa watu wametumwa na Mungu. Niko na kijana mmoja kule mashambani kako form 2, kako zeros na mambo ya ministry. Wakati I was there last in December, kalichukua namba yangu, kanakaa kananipigia. Anambia, "Hey, mudu wa gai." Anambia, "Demu ya mudu wa gai." "Hey, unamurangu jia." Anambia, "Hey, unamurangu jia." "Onete unamurangu jia, Jesu." Karatoka na hivi kadogo. You know what? I take him seriously. Yeah. Kanaweza kuwa kadoka kwa form 2. Lakini kama kako na neema ya Mungu, kama kame appointiwa na Mungu, huyo si kamuduka kijana ka form 2. When ourselves tulikuwa form 2, tulifanya vitu mingi sana. Tulibariki watu wengi sana in their lives in class form 2. Sababu haikuwa mambo ya size, ya miaka, ya kimo, ya mali. It was about the gift of God in a man. Shout hallelujah. So don't never enter katika uongo wa huyu ni mwanadamu tu kama wengine. No, they are not. Hallelujah. No, they are not. That's why Bible has kept on insisting, touch not anybody that God has separated for him. Touch not the anointed. Do my prophets no harm. Mtu aseme hallelujah. So let's see a verse in the book of Jeremiah. Jeremiah 3 and verse 15. One of the verses that changed my life. And I need to remind you this by the grace of God. Jeremiah 3:15. Praise the name of the Lord. I remind you, we were told one time of the testimony of the current deputy president on how he became a blessing to one pastor in, I think, in Turkana, in his early days of katika miaka yake ya kuanza politics kule ma 90s. Na anasema yeye huwa anafikiria kwamba mambo yake alianza kuwa tofauti wakati huo. Na sio mambo kubwa alifanya, alipatia pastor kiatu. Pastor ambaye alikuwa anahubiri miguu tupu kwa manyata huko. Akaenda huko Turkana na akapatia pastor kiatu. Na mke wake usema the first lady the spouse anasema kwamba wanaonaga mambo ilianza ku take shape from there. Kiatu peke yake. Why? Waliheshimu kile Mungu amefanya katika mwanadamu mmoja. Sijaribu kutafuta gifts from men, but I'm just teaching you this that it is in you. That you unaweza patia watu wengi gifts na labda ukose kuona change. Lakini kuna kuaga na kitu in the life of a man of God. Amen. That you drop something very simple in their lives. Yes, na Mungu anaichukuaga seriously sana. Amen. Mungu. Hey. Alleluia. Mungu anachukuaga watumishi wake seriously sana. Amen. Sana. Alleluia. Kwa hivyo yeyote mwenye anaweza kurecognize the gift of God. Na anasema anaiheshimu kwa vyovyote vile. Kwa maneno. Kwa vipawa. Kwa nini? Alleluia. Mungu anachukuaga hilo jambo very, very seriously. Amen. So I put it to you, men of God wameletwa kwako kwa sababu fulani. Amen. They are not just mere men. Alleluia. Jeremiah 3:15, Bible nasema, I will give you pastors. I'll give you who? Now imagine this is Old Testament. This is Old Testament, and God was talking about pastors. Yeah. This was very prophetic. This was the ilikuwa inazungumza mambo ya wakati wa neema utakapokuja, kwa sababu there were no pastors in the Old Testament in terms of pastors. No. There were prophets. There are prophets. In the New Testament, akasema, now I will, he gave gifts to men. He made some to be pastors, prophets, apostles, all that. This the pastoral office is primarily a New Testament office. Like you know, in the book of Jeremiah,
I will give you pastors. I'll give you pastors or shepherds. Shepherds. Yeah. Hallelujah. Yeah. Na kazi ya pastor ama shepherd kwa Kiswahili mnaita nani? Kwa sababu kazi yake ni kuchunga. Na kuna watu wapendi kuchungwa. Kuna watu wanataka kuwa tu ma freelance. Mimi usiniulize nilikuwa wapi? Usiulize mbona sikuji ibada? Hizo mambo mingi usiniulize. Huyo mtu kweli anachungwa ama achungwi? Achungwi? Yeye ako tu kisa anajaribu kuambiwa kule mstuni usiingie sana, nasikia kuna hatari. Anasema hapana, mimi ndio nataka kukula wachana mimi. So for a pastor is a shepherd, ni mchungaji, na lazima ukubali akuchunge. Haleluya. Lazima ukubali akwambie hapa chunga, hapana, hapa. Haleluya. Shout haleluya. That is the work of a shepherd. That is the work of, ambia mwenzako kubali kuchungwa. Mwambie kuchungwa sio kuchukuliwa utoto. Unajua kuna mtu anasema unatuchukuaje? Hata sisi tunafikiriaga. Havana, kuna kazi ya pastor ya kuchunga watu. Kazi ya pastor ni ya kuchunga watu na ukubali akuchunge. Kuna mara atakwambia hapana, hiyo barabara tafadhali usipite. Hiyo barabara usipite. Kwa sababu tayari ako na neema fulani ambayo anaweza kosa kujua ni kwa, lakini anasikia in him. Mwambie asipite hiyo barabara. Mwambie asiende hivyo. The other thing ni kwamba amekuweko kwa muda. Anajua hizi mambo. Amefundishwa na Mungu. Sema haleluya. Sema haleluya. Sema haleluya. So lazima mtu akubali kuchungwa. I will give you pastors. Nitawapatia wachungaji. Wachungaji. Kwa hivyo ukisikia pastor napiga simu na kuuliza siku kuona ibada ya Tuesday, kumbuka huyu ni mchungaji. Ananichunga vile mienendo yangu vile naenda. Sema haleluya. Ukisikia pastor amesema na sioni you are giving squeeze kwa serious. Si ati ni pesa yako anafujo nayo. Haa, anakuchunga. Kuna kabarabara nataka upitie for your own good. For your own good. Pastors sio lazima wafuate, for example, your financial life for their benefit. Actually, I need to say this. Na nimesema hivi mara nyingi sana. Ukifuatilia maisha, every genuinely called man of God, they are more givers than receivers. They have, mioyo yao haishaukiagi kupokea. They don't have sleepless night thinking, how am I going to convince this one to give me? No. Wanauliza Mungu sunibariki, sunipatie resources, nifanye kitu katika nyumba yako. That is their heart. Pesa ikija along the way, they say, praise the Lord. But somehow, hata ikifika, wanakuwaga. Niongea na pastor mwingine juzi, akaniambia sasa pastor. Na ipigia simu akaniambia sasa pastor, tuko na hii mambo kanisani, we need like 90,000. Na nimepata 40, 45. We want 180. Nimepata 90. Kanambia ni kushangaze. Nimelipa hiyo pesa na nyumba yangu, ninadaiwa. Sijalipa nyumba yangu. Nikamwambia hiyo ndio tabia pastors. And that's why kabisa kama haujajua pastors wana operate namna gani, for those of you who are not married, now I advise free of charge, tafadhali usiolewe na pastor. Unaweza kuzuia either wewe ende binguni ama yende binguni. Hallelujah. Anyway, that's not the issue. I'm saying tafadhali sio rahisi. Wewe niambie, wewe ni mke wa mtu hajalipa nyumba, unagongewa na landlord na unasikia amelipa kanisa 9,000. Si mtako sana? Tuambia tumia hii wewe. Hallelujah. Praise God. Praise God. I'm not suggesting we do that, but I'm saying lazima ujue kwamba wakati pastor anafuata, anakufuatilia, labda anauliza mambo ya your finances, haja yake kubwa sio pesa yako. Ana haja na maisha yako. Hakuna shida pastor, kukua na watu ambao wanamsaidia, sijui kufanya nini, kubeba Bible. Hakuna shida na hiyo. Lakini pia pastor, hii mambo isikuingie kwa kichwa mpaka ujifanye kasupastor fulani. Hallelujah.
Let us not copy politicians who want to be elevated and something and all that. Niona squeeze tumeanza kutumia magari ambazo ziko na open roof. Nimeona kadhaa. Maana wakisalimia watu. Msafara iko na mentality of a politician. Hiyo ni akili ya politician. As God lifts us, let's remain humble. Amen. Let's remain humble. Amen. Praise God. Hallelujah. Tuseme hallelujah. So, yule pastor ambaye anakusaidia ni yule ambaye anakulisha na knowledge. Na knowledge. Actually, the most powerful, when you should say, my pastor is powerful, it is by his capacity to feed with knowledge. It's not by miracle working. Hallelujah. One time Jesus alisema, he called a generation of wicked. Anasema, they go for signs, they go for miracles. Anasema, that is a lot of wickedness. Kama kazi yako ni kutafuta tu miujiza. Siku hizi nafurahia nikutana mtu ambaye alikuwa kanisa hii miaka kama 3 iliyopita ananiambia, man of God, I still remember what you taught us. Because hiyo ndio kitu hata itoka. Yaani sasa hata nikikuuliza nani alipona last month, huwezi kumbuka. Ushuhuda itolewa hapa ya kupona, huwezi kumbuka. But kile ambacho nimekufundisha hata baada ya miaka 20, it will never be taken away from you. Now my concentration is not to be a superstar. My agenda is to feed you with knowledge. So that even when you are in Vienna. Hallelujah. Even when you are in Vienna, Austria. Utakuwa nakumbuka, my pastor taught me. Nawaomba kwa heshima. Tulia ufundishwe. Babu nasema, nitawapatia wachungaji. Nitawapatia wachungaji. Alright? Which shall feed you with knowledge and understanding. Kazi ya pastor kubwa sana. Ni kukulisha na hekima na maarifa ya Mungu. Hiyo ndio kazi kubwa ya pastor. Hallelujah. So don't usiangalie mtu ambaye anakaa chini kufundisha watu na useme, "Hey, lakini mimi sioni pastor atakuwa very powerful." Power is not screaming. Power is not equal screaming and shouting. Na kufanya ma gymnastics. Bible inasema wakati Yesu Kristo alikuwa anafundisha, Bible inasema, "And the power of God was present to heal." As he was teaching, not laying hands, not pushing people to fall. As he was teaching, the power of God was present. Sai nafundisha, I know the power of God is present. Present. Amen. Hallelujah. So mafundisho ni ya muhimu sana. Mafundisho ni ya muhimu sana. Mafundisho ni ya muhimu sana. Sema hallelujah. Sema hallelujah. Msingi wako lazima ujengwe katika kufundishwa. It is very important ukubali uketi chini bila haraka. Amen. Hapana harakisha tumtafuta muujiza. Yes. Wacha haraka. Oh, yes. You know a miracle is not what you should be looking for. Uh-huh. Unafaa kutafuta a place where ujikute mahali ambapo what you have been calling a miracle is no longer a miracle. Yes. It is a natural kind of life. Amen. We were not born to always believe God for a miracle of this, a miracle of that, a miracle of that. Tulizaliwa katika Kristo Yesu ili hizo vitu ziwe za kawaida kwetu. Amen. So that you don't believe God for a miracle in that area anymore. Yes. Mtaseme hallelujah. Hallelujah. Sasa hii kuna watu wamefika kiwango na ninajua wewe ni mmoja wao. You don't believe God for a miracle addressing. Aha. Kwa sababu ushafika mahali jana ilikuwa ni muujiza. Sasa it is your natural life. Amen. In God. Amen. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. So muujiza is not the issue. Go for knowledge. Oh, yes. And pata ufahamu. Amen. After you know the truth, huo ukweli utaanza kugenerate results that are so natural. Amen. Utakuwa na very natural results. Amen. Sweat free.
stress free. I pray for you in the name of Jesus Christ. Let us all become a silent force in the name of Jesus Christ. Glory be to God. Utakuwa una command ma resource bila vituko, bila sarakasi. Results ambazo hazina sarakasi. Praise God. Results ambazo hazina nini? Hazina sarakasi. Haina haja ya vituko. Haina haja ya sarakasi. Inaitagwa knowledge. Ukisha jua, unaanza cooperate at a place of victory very easily. Amen. Shout hallelujah. Amen. Very easily. Amen. Very easily. Amen. Very easily. Amen. Shout hallelujah. Man of God, when you park your car popote, I'm sure ukenda kuichukua, labda ni kazini, ama ni mahali kwa mall, ulikuwa nafanya kitu, ukija kuichukua, haunaga wasiwasi, ati, hatu watasema aje, na niona, no. There's something in the inside telling you, it's my car. You are, unai open confident, you don't even turn. Mwizi anatanigia naangalia, anatuma wengine wa muangalia mahali umeenda. Knowledge inafanya kauseto. Uwaje vituko mingi. Tuseme hallelujah. Na kazi yangu ni kukulisha na knowledge ya Mungu. Please give me some space. Yeah. Before you come for a miracle here, come for knowledge. Na hiyo knowledge ita produce miracles ambazo hujaifikiria. Itachomoa ma miracles. Ma miracles. In the name of Jesus Christ. Shout, I hear. Glory be to God. So kazi ya mchungaji ni ya nini? Ya kufanya nini? To feed you with knowledge and hallelujah. Na baada ya hapo unaambiwa in verse 16, and it shall come to pass when you be multiplied and increased in the land in those days, says the Lord, they shall say no more the ark of the covenant of the Lord. Neither shall it come to mind, neither shall they remember it, neither shall they visit it, neither shall that be done anymore. Nimekuambia this was very prophetic. Ilikuwa ina shift. Nasema kuna siku zinakuja. Hata operate katika sheria hii. Hata uko naongea mambo ya wapi sanduku la agano. Wapi sijui nini. Tutembele mahali sanduku la agano liko apana. No. It shall not happen anymore. Because now, at this time, the prophet of God anasema wakati huo, anamaanisha, utakuwa tayari umeingia katika the New Testament. There will be another arrangement. There will be no more ark of covenant, ark of what, ark of that. You will be now talking about Christ. Hallelujah. Mtu aseme hallelujah. Unapoketi na kufundishwa na kuhakikishia maisha yako yatachukua mwelekeo mpya. Tafadhali, tafuta muda. Soma neno. Nikimention kitu kama kwa ibada. Kaa chini, anza kukifuatilia. Anza kutafuta the deepness of it, badai. So that now, uwe grounded in knowledge. Uwe na msingi wa hekima ya Mungu. And your life will never be the same again. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Say after me, I am privileged to be under a man of God who is feeding me with knowledge and understanding. Knowledge and? Yeah. Sio just knowledge. Ni also understanding. Kujua. Iko hivi. Mtu aseme hallelujah. And it shall be well with your life in the name of Jesus Christ. Nimalizia kusema hivi. For example, nisha kufundisha hivi. Next time you see a dream. Na uone ati zui vituko fulani mefanyika in a dream. Kama hiyo dream haisemi vile Mungu amesema, hata isikusumbue, amka asubuhi, angalia hiyo dream, yambie, we dream, ningekuheshimu kama ungesema vile Mungu amesema. Lakini sababu usemi vile Mungu amesema, unaishika, unaweka kwa dustbin. Njoo pasta niliota nimekufa. Okay, na mbona uliamka? Mbona uliamka kama ulikuwa umekufa? Hiyo ilikumaanisha hiyo dream haikuwa very serious. Sema hallelujah. Na watu wanapoona dream kama hizo, wao ndio wanataka hiyo mambo iwe a reality by the way they concentrate on those dreams. Unajua mimi sasa kutoka kwa nyumba sababu leo nimeota kama nimekufa. Kwani kifo kinakuwa barabarani? Kuna watu wamekufia kwa nyumba?
Kuna watu kufia kwa nyumba. Kwa hivyo kifo hakiko barabarani. Mimi nasikia stai kwa na hii gari leo nilikuwa nimeota kifo. Ah! Get that dream and nawaambia hiyo dream. Mungu ameshaniahidi. Ameshaniambia kwamba nikiwa ndani yake nitakuwa na maisha marefu. Na Bible inasema atani satisfy with long life. Kwa hivyo ni mimi nitatosheka na sitatosheka bado. Napenda neema ambayo iko ndani ya mama na mchungaji Joyce Meyer. Ako ka 70 something na nasimama kama kasichana. Sasa yeye alisha program her mind and her heart kwamba 70 is not exiting. 70 is showing for the glory of God. Shout hallelujah. Shout hallelujah. Caleb alisema kwamba I was 40. Now I am double, I am 80. But the strength I had at 40, I still have it up to now. Shout hallelujah. Wewe ndiye ambaye utasema kama miaka 70 yako inatosha ama itoshi. Sema hallelujah. Ambia mwenzako hakuna magonjwa ya uzeeni. Magonjwa ni kazi ya shetani. Sema hallelujah. Kile ambacho unakataa kitakukataa. Kile ambacho nakubali kitakukubali. Sema hallelujah. Magonjwa ya kisukari, magonjwa ya nini? Wewe ukikataa itakukataa. Speak like you a believer. Ongea kama mtu ambaye anaamini. In the name of Jesus Christ. Shout hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Glory be to God. Personal say you have